Najuaje sauti ya Mungu na mawazo yangu na tofautishaje? Sauti ya Mungu wakati mwingine inasema kwa upole na amani na kusukuma kufanya jambo. Mawazo yako ni mipango yako iliyo kwenye utaratibu wako wa maisha. Wakati mwingine nasema ndoto, ndoto ni mipango yako wakati mwingine sio mambo ya Mungu. Na ndio maana huwezi kuota Kiingereza. Hata ufanyeje utaota kwenye utaratibu wa maisha yako. Kwa hiyo utaota kwenye mawazo na fikra zako tu. Sauti ya Mungu ni kile ambacho Mungu anakusukuma kufanya, lakini mnasikia hamasa, mnasikia amani, unasikia furaha ya kufanya. Mawazo yako mwenyewe yanakuwa na wasiwasi na mashaka na hofu. Niache kazi nisiache, nifanye nini nisiyaani una hofu. Mimi nasema nilisikia sauti ya Mungu kuachana na kazi mapema. Nikasikia furaha na amani. Cha kufanya mbele sina. Lakini nimeamua kuondoka tu. Hiyo nasema hiyo ndio sauti ya Mungu. Inakuelekeza mahali pa kwenda. Ikanileta kwenye vyombo vya habari.